Katika mahakama ya Mombasa, Gideon Saburi, naibu gavana wa kaunti ya Kilifi, alifika kizimbani kujibu mashtaka ya kukosa kujitenga baada ya kurejea humu nchini kutoka Ujerumani mnamo Machi 3 kabla ya kukamatwa kwake yapata siku 15 sasa. Saburi akionyesha ghadhabu huku akipata kopo la maji mahakamani. Kibarua kilikuwa kwa mawakili wake kuchanganua baadhi ya madai yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka. Upande wa mashtaka ulitaka siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi, wakisema kuwa naibu gavana huyo tayari ameonyesha ukiukaji wa maagizo. Lakini kupitia wakili wake George Kidhi, Saburi alitupilia mbali madai hayo, akisema wakati wa kurudi kwake nchini, serikali haikuwa imeweka maagizo ya kujitenga, na kwa muda aliyokuwa katika hospitali ya Makadara na kupimwa virusi vya korona mara 3, hakuna ushahidi wa kuonyesha kuwa alikuwa na virusi hivyo. Saburi anatuhumiwa kwa kuchangia kusambaa kwa virusi vya korona kupitia vikao vya mazishi alivyohudhuria kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Rabai, pamoja na kutangamana katika maeneo ya burudani mtaani Bamburi na Nyali kabla ya kukamatwa kwake. Upande wa mashtaka uliowakilishwa na Edgar Mulamula wakitumia vigezo hivyo na kutaka naibu gavana huyo Gideon Saburi kuzuiliwa katika gereza la Manyani, hatma ambayo wataifahamu Alhamisi baada ya hakimu mkaazi Rita na Amwai atakapotoa uamuzi wake rasmi. I have considered the application and I note that there are various issues that have been raised that need a very well reasoned ruling which I cannot do as at now. So I'll deliver my ruling on 9th, that's on Thursday, 9th of April at 10 a.m. In the meantime, the suspect shall remain in custody at Port Police Station. Baada ya kikao cha leo, baadhi ya wakilishi wa wadi waliokuwa nje ya mahakama wakionekana kumpa afueni Saburi kabla ya kurejeshwa katika kituo cha polisi cha bandari alikokuwa kwa siku mbili zilizopita. Francis Mtalaki, Ringa Citizen.